ya Abo King aka Mtumbaya. Leo hii nimewaletea mada ya kuflash simu. Nitaonesha jinsi ya kuflash simu. Na nimekuja na simu aina hii hapa. Hii ni Smart Kitochi FP789L. Hizi simu huwa zinakuwa na matatizo mara ya kuganda. Na kama hata kama ina password, mimi nafungua natoa kwa kutumia kompyuta. Na bila kupoteza muda, kwa sababu leo na kazi kidogo hapa, naona anafanya kazi ya kushika maiki. Hii yote kwa sababu stand yangu kidogo nimeiazima. Stand yangu ya kuwekea maiki nimeiazima hapo. Kwa hiyo hata hivyo tutaelewana tu. Jinsi ya kuflash simu, unakwenda unatumia file hili hapa. Hii inaitwa SPD tool. Hii ndio box ambayo nitalitumia mimi. Jina yake hili hapa, SPD flash tool. Hii ndio file ambayo nitalitumia mimi kuflashia hiyo simu. Unakwenda ulipozeka file yako ambayo inatakiwa ndio ingia kwenye simu, maana kuflash simu ni lazima uwe na ni file ambayo inaingia kwenye simu ile simu ambayo unataka kuflash. Okay. Mimi file yangu hii hapa. Yaani ukiingia huko ndani unakutana kitu hiki, kitu ndio tayari nimeshakitoa, nimekikopi, nimekileta hapa nje kutoa kwenye mfumo wa zip au kutoa kwenye mfumo wa wireless. Nikifahamini nimetoa humo kwenye huo mfumo, kwa hiyo nimeweka hapa nje. Kwa hiyo kisheka hapo nje unatumia ile file hapa kwa ajili ya kwenda kuichukua. Kama unavyoona, chukua mfumo, unaenda kuichukua ile file kuingiza ndani sasa mfumo wa tulokuambia hiyo flash tool SPD. Unakuja unaikuta ndio hii, unaclick inajaa katika ile file yako ya SPD flash tool. Unasubiri tayari. Hatua inayofuata hapo, unabonyeza haka kamshale kama ndiko start download, unakagusa hapo. Ukishakagusa hapo unachukua isimu. Unakuwa tayari umeshakatoa beti kama hivi. Unakarudishia battery. Umeona? Nimeshakarudishia battery. Sasa baada ya kurudishia battery hapa, unabonyeza boot ambayo boot yake ni ya kupokelea na ya juu yake. Unaweza kwa pamoja hapa kama mimi nilivyofanya hapa. Ukishafanya hivyo, basi unachomeka USB ambayo ipo kwenye mashine yako. Kama unavyoona hapo, nimebonyeza, nimeingiza hapo USB yangu, inaanza kuflash hapo.